in bursaries days after a standoff over disbursement was resolved. Let's take a look. Nimefutilia mbali yale mambo ya basari mitaani ambapo likuwa watu wakitembea na basari katika kila mitaa, kila kitongoji. Hivi sasa basari zote zitakuwa katika central point. Na vile vile lifutilia mbali kuweka basari ofisini. Kuna wale wajanja ambao wanajifanya ni wazuri sana kuingia ofisini, kubloki wengine kutoingia. Kwa hivyo tukasema kila kitu tutaweka wazi. Shule ya Maganda imekuwa affected na maneno ya railway juu ya hii commuter train ambayo yataka kuanza. Mimi namwambia MD wa railway na barua tushaandika, tumekubaliana pia na governor kwa na mazungumzo marefu kuona kwa kabla hawajavunja hiyo shule waweze kutuwekea an alternative block ambayo watoto wetu wataweza kusoma, sio shule ivunjwe alafu tuangalie tena maneno ya compensation. Now,